قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. فكم من تاه ضال قد هدوا. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد خير خلق الله خير من بعثه الله رحمة للعالمين. Ama kwa hakika shukrani zote za dhati zinamstahiki yeye Allah, Mola wetu, Muumba wetu, na sina budi kumtakia rehema na amani zimwendee kipenzi, jemedari, kiongozi wa umma huu, kiongozi wa zama hizi za teknolojia na sayansi, mtukufu wa daraja, kipenzi wa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Na wasalimia wa Waislamu wote na wasipo Waislamu kwa amani, kwa salamu ya amani, salamu ambayo kwamba imefunzwa na vitabu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karibuni sana katika kipindi chetu ulimwengu wa Kiislamu. Ulimwengu wa Kiislamu tuna vipindi mara mbili. Tuna vipindi vya Kiislamu vya munakasha na kufundisha umma, na tuna vipindi vya debate ambayo kwamba tuna discuss na watumishi wachungaji wenye hadhi yao na ilmu yao. Leo tutajadili kuhusu ipi njia sahihi, yani ipi dini ya haki, ipi dini ya kweli. Kwa sababu ukiangalia mtumishi, ukimuuliza leo dini yako atasema Ukristo. Ukimuuliza ndio sawa atasema ndio. Sisi Waislamu hatuna shaka na Uislamu. Hatuna shaka kabisa na Uislamu. Allah anasema inna dina inda Allahi al-Islam. Hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na sio aya moja wala mbili. Wa man yabtaghi ghayra al-Islami dina fala yukbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa hiyo tunashaka na Ukristo. Kwa hiyo hapa tunamtumishi leo hapa. Lakini kwa sababu mtumishi lazima asikie na sisi tukifunza pia. Kwa nini tunasema? Kwa nini nyinyi mnasema Uislamu dini ya Mungu? Hatuwezi kumwachia aanze. Tutamfundisha alafu na yeye pia atuambie Ukristo. Kwa sababu Wakristo wengi unakutana nao huko vijureni, barabarani. Ukiwauliza Ukristo anakuambia no, sio dini, hii ni imani tu. Tumesimama kwenye imani, tumejengwa kwenye imani, kwa msingi ya imani. Mambo ya dini hatufuati. Na hata watumishi wale, leo mtumishi ndio ametuambia hapana, mimi nitawathibitishia, nitawapatia andiko, Ukristo ni dini ya kweli. Hivyo ndio ama unasema mtumishi? Anambia mtumishi leo Yahya, nitakupa andiko, Ukristo dini ya Mwenyezi Mungu. Na unajua hiyo ikitoka mimi pamoja na haya makanzu yangu, narudi huko kwa Ukristo. Leo hata mimi nivae tai yangu kama huyu. Mtumishi umekuja na maji ya ubatizo. Niko nayo. Mtu uko hapa. Mimi kwanza utanibatiza na maji moto. Na mimi sitaki cheo nyingine. Mimi kama sipandi mbegu, okota sadaka. Na orokota sadaka. Mambo ya kuimbishwa na kufagia kanisa sitaki. Kwa hata mimi niko tayari leo kwa Mkristo. Hakuna haja wewe unafagia kazi kanisa, mchungaji tumbo inatokea tu. Kwa hiyo nitampa Sheikh Yusufu. Hebu wafundishe umma. Wakristo wako hapo. Kuna madhehebu yote ya Kikristo yanatusikiza na yanatufuatilia. Mwambie Uislamu, kwa nini tunasema dini ya Mwenyezi Mungu? Je, ni dini Muhammad alikuja na Uislamu kwa sababu anasema hivyo? Au kina Musa, Isa, manabii wote walikuwa Waislamu? Kwa dakika tano nakupa. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Kwanza na wasalimu nyote, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Maana hizi ndio salamu ambazo manabii walitumia. Na bwana mwenyekiti, salamu zenyewe ziko katika mada. Naam. Maana andiko linasema katika kitabu cha Qur'ani kwamba ibada yao katika suratul Yunus 10:10 itakuwa kusema subhanaka lahuma. Yaani utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu tu. Na maamkiano yao humo ni kusema salamun aleikum. Yaani amani iwe kwenu. Ni salamu za peponi za wenye dini. So kumaanisha hii salamu ndio itakayotumika peponi. Na hii salamu inatumika na Waislamu. Msalimie mchungaji hebu. Ndivyo hivyo, assalamu alaikum mchungaji. Kwa Kiswahili. Amani iwe kwako. Iwe pia kwako. Ndio salamu Yesu alitumia katika Yohana 20:19. Akaja kwa
Yani nao walipokuwa kusema katika kusemezana hayo akasimama katikati yao Bwana Yesu akawaambia amani iwe kwenu. Hiyo ni Kiswahili. Kwa lugha ya nyumbani tunasema dhayo wagai ukoro hamo na nyewe. Kinakoeshi kule wanasema kalia chapcheova ovro no kweli. Unajua wa China pia wanasema nini? Wawa. Mata tu tumia. Alafu sikiliza watu kutoka Dala. Naam. Ya kamera mani hapa. Naam. Wanasema kuimanya sai obejikodu duto kama sijakosea. Naam. Yaani amani ya iwe kwenu, amani ya Mungu iwe kwenu. Ndio salamu. Mm-hmm. Sio Bwana asifue hiyo hakuna. Hata mchungaji anajua hakuna. Hiyo hakuna katika maandiko. Bwana asifue. Usinisemee. Nisikusemee. Tuishi tu mbele yako. Tuuliza swali tu tukujibu. Baadaye sawa. Sasa tukiingia katika msingi wa dini yetu. Naam. Kwanza dini yetu sio mwanadamu kaanzisha. Na Waislamu wa mwanzo ama Muislamu wa mwanzo kabisa alikuwa ni Nabii Adam. Ukisoma Qur'ani sura ya pili aya nambari 213. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Wote. So Adam ndiye kaleta Uislamu mwanzo kabisa katika dunia, katika ulimwengu. Naye Muhammad kaleta Uislamu mwaka. Ndio utakuta kuna sehemu utakuta kwamba aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Naam. So aliyokuja na Uislamu duniani mwanzo ni Adam. Aliyekuja na Uislamu mwaka ni Muhammad. Naam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Na je, ikiwa hao manabii na tena sio kila nabii kaja na Uislamu. Ukisoma 42:13 Qur'ani ni kwamba amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe, yani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, yani Bwana Yesu pia. Huyu bwana alikuwa Muislamu. Kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwa ajili ya dini. So tunaelezwa kila mtume alikuja na dini ya Uislamu, but ilikamilika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanya hija ya mwisho, kama tulivyoona mahujaji juzi katika mji wa Makkatul Mukarrama. Katika hotuba yake ya mwisho alitoa hotuba, alipomaliza alipata ujumbe, aliposema, je, mimi nimefikisha shuhudia ni ya alabi shuhudia kwamba nimefikisha. Ndio ikashuka, leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu, na Allah subhanahu wa ta'ala akatupendelea Uislamu uwe dini yetu. So kila nabii alikuja na dini ya Uislamu, lakini ilikamilika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza ujumbe wake. Na hii dini ya Uislamu sio kwamba kachagua Yusufu ama Yahya hapa. Mwenye kutuchagulia Uislamu kuwa dini yetu si mwingine ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura ya 5 aya ya 3 amesema amekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Tena ukisoma sura ya 22 aya ya 78, nitaisoma sura ya 22 aya ya 78, Mungu anaweka wazi. Yaani dini ya Uislamu hata sio dini ya kutetewa, ni dini ambayo inajitetea yenyewe. Mwenyezi Mungu anasema, napiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu vitabu vya zamani huko. Yaani hatujaitwa Waislamu sasa hivi, tangu vitabu za zamani huko. Yaani na katika hii Qur'ani pia mmeitwa hiyo hiyo jina. Vitabu vya zamani vipi? Katika Injili, Taurati, yani katika Biblia kama wanavyosema wachungaji hapa. Islam ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha kunyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu. Total submission to the creator. That is Islam. So Muislamu anaitwa mnyenyekevu. Dini yenyewe unyenyekevu. Ndio Allah anasema falata mutuna ila wa antum muslimun. Musife ila nanyi mfe mkiwa wanyenyekevu. Sasa wapi tuliitwa Waislamu katika vitabu vya zamani? Kwanza Yesu mwenyewe katika kitabu cha Zakaria 9:9
Naomba mchungaji unisomee hilo andiko tafadhali, kwa sababu Yesu anajitambulisha hasa kuwa ni Muislamu, kwa sababu Islam ni neno la Kiarabu linamaanisha kunyenyekea. 9:9 Zakaria. Zakaria. Eh, naam. Kama yeye binti Zayuni. Nisomee mchungaji, hauna kalamu za kusoma hiyo paka usome kwa kitabu. Hizi kalamu zinataka mawalii kama kina Yusufu hapa. Soma hadi Zakaria 9:9 inasema hivi. Inasema nini? Eh, maana ndio hiyo tu. Anakuja kwako binti Zayuni. Anasema hivi. 9:9 inasema Furahi sana e binti Sayuni. Furahi sana ewe binti Sayuni. Piga kelele e binti Yerusalemu. Piga kelele ewe binti Yerusalemu. Tazama. Mfalme wako anakuja kwako. Tazama mfalme wako anakuja kwako. Ni Mungu wa haki. Ni mwenye haki. Ni mwenye haki. Hii Mungu inakuchanganya mchungaji. Ni mwenye haki naye ana wokovu. Ndio. Huyo nani? Ana wokovu. Ndio. Ni mnyenyekevu. Amepanda punda. Mwana punda, mtoto wa punda. So Yesu ni mnyenyekevu. Na Kiarabu ni muslimun. Tuko pamoja. So Yesu ni Muislamu. Direct. Tena Biblia inasema hivyo. Ni Muislamu. Na diposa sisi hatufuati Uislamu ati kwa sababu Muhammad alikuwa Muislamu. Tunafuata Uislamu kwa sababu ni dini ya Allah na manabii wote walikuwa Waislamu, including Jesus himself. Alikuwa Muislamu tena 100%. Sina shaka na Yesu. Huyo ni Ustadi Yusufu Kafunza. Kwa Uislamu dini yetu imeanzishwa na Mola mtukufu Allah. Alikuja nayo Adam. Naam. Muhammad alikuja na Uislamu Makka. Na kanukuu aya kuwa manabii wote walikuja na Uislamu, lakini katika nyanja tofauti. Anahitimisha kuwa Uislamu tumeridhiwa na Mungu. Na mwisho ahagusa kwenye kitovu yenyewe Yesu, mtoto wa Maryam, ambaye kwamba Wakristo wanadaisha kuwa wanamfuata, alikuwa Muislamu na kathibitisha. Sasa leo mimi tampa mchungaji dakika 5 na yeye. Waislamu ambao kwamba mlikuwa mnanisumbua, nimewaletea mchungaji hapa. Leo atawathibitishia Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu na ni dini ya kweli ya haki. Kaa na kalamu na karatasi. Wewe tekea tu andiko. Ukipata andika. Na nafikiri atakupatia zaidi ya moja, sio mchungaji? Nyingi. Kwa hiyo Waislamu tegeni sikio hapo. Labda mnaweza kupata hapa na nyinyi sisi kama wawakilishi hapa tutaanza. Mimi nimesema nitachukua cheo ya kwanza. Nichukue hiyo cheo ya sadaka. Imagine Msomali. Alafu na devu hizi zake akiwa mchungaji. Ukinipeleka kamera. Na pokea. Sipokei mbegu ya chini ya mita moja. Na ukileta mbegu ya mita moja chini ya mita moja sipokei. Nasema sasa huo mtakatifu Kristo huo ni ukafiri. Adan Haji. Sio Kristo huo ni ukafiri. Kwa hiyo mtumishi leo anakwenda kuthibitisha leo. Anakwenda kuthibitisha Ukristo ni dini na ni dini ya kweli. Karibu sana kwa dakika 5. Asante. Kama alivyotanguliza mwenyekiti kusema ni kwamba tunazungumzia kuhusu dini ama njia ya Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe katafsiri kwamba dini maana yake ni njia. Huko hatutoenda, maana yake dini ni neno la Kiarabu ambalo ni al-din, na likitafsiriwa lina maana yake ni njia katika Qur'ani 3:99. Waislamu wanaoandika, nenda kwa Qur'ani yako utakuta kwamba dini maana yake ni njia. Sasa tunapozungumza kuhusu dini ni kwamba kwa muktadha wa Biblia ni kwamba unaweza utakuta kwamba wakati mwingine inaitwa njia, ila maana na lengo haswa ni kwamba ni dini. Mwenyezi Mungu anazungumza na katika kutuonya sisi ama kutushauri sisi katika kitabu cha Yeremia 6:16. Mungu anaanza kwa kutuambia maneno haya. Yeremia 6. Mungu anatushauri vipi? 6 ngapi? Tusikimbilie tu dini za ugenini ambazo zinakuja juzi, lakini Mungu anatushauri tuchunguze dini ya haki, dini asili, njia iliyotumiwa na manabii na mitume. Yeremia 6:16. Ndio hii nakusomea. Naam. 16 inasema hivi. Bwana anasema hivi. Bwana Mungu anasemaje? Simameni katika njia kuu mkaone. Kweli.
Mkaulize habari za mapito ya zamani. Mkaulize habari za mapito ya watu wa zamani. Iwapi njia iliyo njema? Iwapi njia iliyo njema? Tukaende katika njia hiyo. Tukaenende katika njia hiyo. Kwa hivyo tukiipata manabii walikuwa wanatembelea njia gani ama walifuata dini ipi, basi tuna haki ya kufuata ile njia bila kusema sijui wao Muhammad kaja na dini gani. Ah. Maana sijui mtangulizi wangu ameongea kuhusu salamu, lakini tunazungumzia kuhusu dini. Kwa hivyo dini iliyokuwa na manabii ni ipi? Sasa tunauliza njia ile ambayo ifuatwa na manabii, ndio tunataka tujue, alafu kisha ndio tuwafuate. Hiyo ndio mada yetu. Kwa hivyo kitabu tuulize hawa manabii walikuwa wanamfuata, wanafuata dini gani? Ilikuwa na maana walikuwa wanamfuata nani? Kitabu cha Petero wa kwanza. Petero wa kwanza. Ama soma wa Korintho wa kwanza kwanza. Wa Korintho wa kwanza 10. Anza tatu. Tutaenda hata kwa Petero. Maana tunadhibitisha manabii walimfuata nani? 10:3 inasema hivi. Naam. Korintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 10:3 inasema wote wakala chakula kile kile. Anza moja ndio tujue ni akina nani wanazungumziwa. Kwa maana ndugu zangu. Sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Wote baba zetu walikuwa chini ya nini? Ya wingu. Ya wingu. Wakapita katika bahari. Wote wakapita katika bahari. Wote wakabatizwa. Wote wakabatizwa. Wawe wa Musa. Kweli. Katika Mungu, katika wingu na katika bahari. Katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile wote, kile. Wote, sasa angalia hapa. Wote sasa baba zetu walikula chakula kile kimoja. Na hapa chakula sio ngima, sio ugali, sio modokoi. Unazungumzia chakula cha kiroho ambacho ni mafundisho sasa. Endelea. Inasema hivi. Inasema wote wakala chakula kile kile cha roho. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Kwa maana? Walinywea, wote waliunywea mwamba wa roho uliofuatana nao, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo, ikiwa na maana bimana wote walifundishwa na Kristo, walikula chakula wakipewa na Kristo, chakula cha kiroho. Hapo tunaelewa kwamba manabii wote tumeambiwa wote, kwa kuambia kuanzia Adamu, wote walifundishwa mafundisho ya Kristo, ikiwa na maana ni walikuwa wafuasi wa Kristo, ndio maana wanaitwa wote walikuwa wa Kristo. Wanaomfuata Kristo wanaitwa wa Kristo. Sasa tudhibitishiwe Petero wa kwanza 1:10. Je, ni kweli Petero kwamba hawa wote walikuwa wa Kristo, walikuwa wanamfuata Kristo, waliongozwa na Kristo, walikuwa wamejaa roho wa Kristo? 1:10 nasema hivi, Petero wa kwanza. Waraka wa Petro wa kwanza inasema hivi 1:10, katika habari za ya wokovu huo manabii walitafuta. Manabii walitafuta. Na kuchunguza. Ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi. Kweli. Wakatafuta. Ni wakati upi? Wakatafuta ni wakati upi? Wakati wa namna gani? Ni wakati wa namna gani? Ulioonywa na roho wa Kristo. Aliyekuwa ndani yao. Aliyekuwa ndani ya nani? Ndani yao. Hapa inatubishia kwamba manabii wote walizungumza wakiongozwa na roho wa Kristo, sio roho wa Muhammad, sio roho sio wa Allah, ni roho wa Kristo. Ikiwa na maana walikuwa wanamfuata ndani Kristo Yesu. Msomaji? Sasa kama walifuata Yesu, je, walikuwa katika misikiti ama walikuwa katika kanisa? Matendo ya Mitume 7:37. Tuangalie, je, hawa manabii walikuwa kanisani ama walikuwa misikiti? Maana Waislamu leo wako misikitini. Wakristo wako kanisani. Tumejua kwamba wote wanaomfuata Kristo ni manabii wa mwanzo. Wote tangia mwanzo walimfuata Kristo. Je, walikuwemo kanisani ama walikuwemo misikitini? Somaji? Maana ndugu yetu kazingizia kwamba wote walikuwa Waislamu. Sasa tuangalie, Waislamu ndio wanaenda kanisani ama wako misikitini? Sasa hawa manabii walikuwa wapi, msomaji? Ibada zao walifanya wapi? 10:33. Nimesema Matendo ya Mitume 7:37-38. Niko hapo. Unaiandika. Nasema hivi. 37 inasema hivi. Naam. 37 inasema Musa huyo ndiye aliyowaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu. Kweli. Kama mimi. Msikieni yeye. Uh-huh. Yeye ndiye aliyekuwa. Yeye Musa kanisa. Ndiye aliyekuwa wapi? Rudia. Aliyekuwa katika kanisa. Alikuwa katika kanisa. Jangwani. Pamoja na yule malaika. Wachana nayo. Sasa Musa kumbe na manabii wote walikuwa katika kanisa. Sasa wewe jiulize tu kama mtu ambaye anatumia akili zako. Kama walikuwa kanisani, walikuwa Waislamu kweli? Sasa tunathibitisha.
Ninadhibitisha. Maana muda wako naona umekamilika mchoro. Bwana umekata ndugu yangu. Umetumia dakika 7, Sheikh Yusuf ametumia dakika 6. Kwa hiyo huyo ni mtumishi ndui. Mtumishi ndui kwa muda wake aliyochukua. Zangu zinakimbia ndugu yangu. Kwa dakika yake aliyochukua. No. Dakika 7. Nafikiria Waislamu na Wakristo hapo bado mnasubiri andiko. Mtapata andiko Kristo ni nini? Nimesikia kwamba manabii walitafuta tafuta. Mm. Ina maana mimi kulingana na mada ya mchungaji, mimi najua kwamba sasa dini bado ndio inatafuta tafuto vile walikuwa kitafuta. Pengine hukuelewa andiko. Na pia nukta yake ya mwisho kuwa ametoa amenukua andiko Musa alipokuwa huko jangwani kanisani. Na unajua alikuwa na mkusanyiko. Katika mkusanyiko ile jangwani huko. Kwa hiyo huyo ni Pastor Ndui kwa dakika yake 7. Kwa hiyo hapa tutahitimisha mada. Nafikiria mmesikia upande huu na upande huu. Wewe usichoke kumsikiliza mchungaji. Na usikate tamaa eti hujasikia andiko Ukristo ni dini. Yeah. Mpaka mwisho tuko hapa. Utapata kusikia mtumishi ndio huyu na kuna Biblia hapa. Hey. Naamini mtumishi utawaridhisha leo. Na Qur'ani iko pia. Utawaridhisha. Utawaridhisha. Ikibidi tutaisoma. Utawapa andiko. Hey. No, ndio hiyo mambo. Kwa hiyo usikate tamaa. Sio kwamba atia dakika 7 wetuvia. Hajapata, atapata. Na nimesikia kisema mtu huko karibu atanibatizia huko. Na leo nakuambia hapa. Mimi kama mtumishi kama mwenyekiti hapa nikipata mtumishi wa Mwenyezi Mungu pia sisi ni watumishi. Ni watumishi wa Mwenyezi Mungu lakini sio wachungaji. Hatuchungi mtu. Muislamu achungwi. Kwa hiyo hata mimi hapa nasubiri andiko kama hiyo. Sheikh Yusuf anasubiri, Waislamu subirini ni pamoja nami. Tutakuwa tutakatia hapa kwenye kipindi ya mada je, Uislamu na Ukristo. Uislamu umethibitishwa. Ukristo bado umehang. Lakini anasema bado atathibitisha. Takatia neno Ukristo atathibitisha. Usiwe na haraka na usikate tamaa. Sawa. Usiwe na pupa. Naam. Atathibitisha. Ha ini maalamin. Thumma salatu wa salamu la tamani la akmalani ala man ikhtarahu Allahu rahmatan lil alamin. Sayyidina wa habibina wa qurrata uyunina Muhammadur Rasulullah. Ahlan wa marhaban bikum ikhwani wa akhwati fillah. Karibuni sana wanaotusikiza wa Kristo na Waislamu wake kwa waume. Karibuni sana katika kipindi hii, kipindi ambayo kwamba inakuelekeza, inaongoza na pia inafungua akili ya wengi. Kipindi ya ulimwengu wa Kiislamu. Mimi ni host wa kipindi hii, Yahya Isa. Nitakuwa katika kipindi nakuwa na Pastor Ndui hapa na Sheikh Yusuf. Hapa tunajadili kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya Mwenyezi Mungu, ipi dini sahihi. Naam. Sheikh Yusuf kakathibitisha, katoa andiko za Qur'ani, dini yetu. Na Mwenyezi Mungu ameka kinaga ubaga wazi kabisa. Pastor Ndui amezunguka, amezunguka, ametoa, unajua wanatafuta tafuta. Na katoa maandiko. Tunamheshimu, tunaheshimu imani yake na ni mtu mtumishi kwa heshima yake. Waislamu bado wanategea, wanataka kusikia. Nakupa dakika 2 wala siongezi na sipunguzi. Hii ni ofa wewe peke yako. Waislamu pale wanataka kusikia na Wakristo wanataka kusikia. Je, Ukristo ni dini ya Mungu? Ya Mungu. Na hata ukikosa andiko Ukristo ni dini ya kweli, tupe tu Ukristo ni dini. Ukristo ni dini. Wanataka kusikia hapo Ukristo. Na labda utapata wageni wengi ikiwa miongoni mwetu ni sisi na pia Waislamu hapo, na kuongeza dakika 2. Dakika 2 sizidi. Asante. Naomba nasema 2 ni kidogo. Na nadhibitisha, naendelea kudhibitisha kwamba Ukristo ndio dini ya kumfikisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Maana haja yetu sisi kama wanadamu ni tumfikie Mungu wetu. Kwa hivyo dini inatuongoza kwa Mwenyezi Mungu, na hakikisho la kwamba tutamfikia Mwenyezi Mungu lazima tujiangalie kama tuko katika dini iliyo sawa. Kitabu cha Wagalatia 3:29. Je, hao wanaoitwa Wakristo ni watu wa aina gani? Maana wanafuata Ukristo, sasa ni watu wa aina gani kwa mtazamo wa Biblia? Wagalatia. Mungu anawaahidi nini? Somaji. Wagalatia 3:29. Tuulize, je, Mungu anawaahidi nini Wakristo? Sasa ndio alafu tutachunguza hao wanaojiita Waislamu nao kuna wako na nini wameahidiwa? Endelea. Wagalatia 3:29. Na kama nyinyi ni wa Kristo. Mungu anaongea sasa na dini fulani hapa. Anasema na kama ninyi wanadamu, kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Hawa ndio halisi uzao wa Ibrahimu, halisi original.
na warithi sawa sawa na warithi ahadi. Hawa ndio warithi sawa sawa na ahadi zote alizopeana Mwenyezi Mungu kwamba wanadamu ama Ibrahimu na uzazi wake watarithi pepo ama watarithi uzima wa milele. Hawa watakao urithi huu uzima wa milele ni watakao kuwa ni wa Kristo. Nikumbuka Mungu anasema ikiwa ninyi ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa. Kwa hivyo kama wewe si Mkristo, ole wako, maana si mrithi, sijui utarithi wapi, jehanamu pengine. Lakini kama ni urithi wa Mwenyezi Mungu katika uzima wa milele, inarithiwa na wa Kristo. Yesu anatia msumari kwa hiyo dini ya Ukristo, anasemaje? Kitabu cha Marko 9 mstari wa 41. Marko 9. Yesu anawapatia cheo chengine kwamba pengine wewe si Mkristo kama hawa ndugu, lakini wamemfanyia favor Mkristo, wamempatia kikombe cha maji, itakuwaje? Endelea. Maana Mkristo si Mkristo ni mtu wa kupewa heshima kuu na utukufu na binguni yote. Bingu yote imenamheshimu. Hata anasema kwamba unapofanyia favor Mkristo kama hivi ndugu zangu wamenikaribisha hapa, huenda watapata pepo tu kwa ajili kwamba wamekubali Mkristo kuwatembelea. Endelea msomaji. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji kama mimi ikiwa yeyote atakayewanywesha kikombe cha maji, kwa sababu gani? Kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Amina. Ikiwa nyinyi kwamba atakayewanywesha kikombe cha maji, kama huyo mwenyekiti leo atanywesha pengine kikombe cha maji, kwa sababu mimi ni mtu wa Kristo, nyama ni mtu wa Kristo. Amin nawaambia hatakosa thawabu yake. Hatakosa thawabu yake. Ikiwa na maana utakapomheshimu Mkristo ambaye anamfuata Yesu na mitume wote, pia wewe utahesabiwa binguni ama utapata bahati pengine ya kurehemiwa binguni. Ndio agano na ndiye promise ambayo Yesu anatoa kwa wote ambao wanaheshimu wa Kristo. Asante. Huyo ndio Pastor Ndui. Pastor Ndui, heshimu akili ya wanaosikiza. Heshimu na wale ambao kwamba wanafuatilia kipindi. Heshimu na pia uamuzi wao. Na heshimu cheo chako. Mimi nimekupa muda wa dakika 2. Nimekuongeza. Hatutaki atuzungumzie Waislamu na Wakristo. Wewe utakuja kuzungumzia ni mada utapanga. Waislamu na Wakristo wewe utapanga. Utakuja kupanga kati ya Waislamu na Wakristo. Hiyo mada tutakuja kupanga tu. Watu gani? Watu wa Mwenyezi Mungu. Hiyo mada tutakuja kupanga kati ya Wakristo na Waislamu. Mimi nimekupa nafasi uwatolee watu andiko moja. Ukristo dini ya Mwenyezi Mungu au dini ya kweli au dini ya haki? Mtumishi umezunguka wa Kristo, sijui Roma anakuja kwa kunywesha maji. Tena anasema utamnywesha maji. Yaani tayari yeye ameandaa. Sasa neno wa Kristo atakuja kuangalia imetokana nani waliwaita wa Kristo? Kuna kadini waliitwa na watu wa kwanza waliwaita, atakuja kujua. Pastor Ndui, heshimu na akili za watu, heshimu na uamuzi wa watu, heshimu na wale wafuasi wanakufuata, heshimu na Waislamu pia wanakusikiza. Na kuongeza tena dakika 1:30. Ya nini? Uwathibitishie watu. Je, Ukristo ni nini? Dini. Ni dini ya Mungu. Asante mwenyekiti. Nafikiri pengine na kuongeza. Kuna uzito wa kuelewa Biblia inaposema kwamba Biblia inathibitisha kwamba Ukristo ni dini ya kweli. Na kama ni sasa nikusaidie kwa Qur'ani, maanake pengine Biblia huielewi vizuri. Kitabu cha Qur'ani Suratul Baqara, somee aya ya 115 na 17. Inasema Al-Baqara sura ya 2. Pengine hiyo itawasaidia kidogo, maanake huenda Biblia iko na lugha ngumu. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Mchungaji anazielewa. Haraka haraka ndugu yangu. Nakusaidia ndio. Aya 100. 115 inasemaje? 115 mchungaji unaenda basi. Na mashariki na magharibi ni ya Mwenyezi Mungu. 117. Soma hiyo. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Unasoma wapi wewe? Qur'ani 2:117. Mchungaji ni bahari kuu. Ni bahari kuu ndio. Unasoma ile ambayo sitaki. Ndio hiyo hiyo. Labda uwe na Qur'ani nyingine. Qur'ani 2:13. 113. Waje nikuu. Usinisaidie. Unaomba msaada. Acha nikusaidie kwa sababu Wayahudi wakasema 113, sio? Nakusaidia pastor kwa sababu wewe unadadia Qur'ani tu. Ndio hii. Nataka nikusaidie kwa imani yako, maana sasa hii ya Biblia pengine huielewi. Nataka nikusaidie kwa haya ambayo utaeleweka. Endelea. Endelea kamera.
nakupa msaada. Ya aina hiyo haya. Mbona umetoa makaratasi? Iko wewe unataka 2216. 200? 16. Ngoja niangalie. 216. Ngoja tusome tu. Melazimishwa kupigana vita 116. Kidogo sasa. Katika kipindi ya ulimwengu wa Kiislamu hii ni Qur'ani. Mtumishi pamoja na Wakristo hawaamini kama ni maneno ya Mungu. Eka mbali kabisa Qur'ani. Hii ni imani ambayo kwamba Wakristo hawaamini. Sika Biblia nakupa mtu. Na wanaamini hii Qur'ani ina majini. Eka kando. Nataka uangalie kamera pale, angalia kamera. Wape watu andiko moja, Ukristo ni dini ya kweli. Dakika yako mmoja na nashangaa unaponitakataza kusoma Qur'ani mwenyekiti. Hii Biblia, angalia kwanza ithibitishe imani yako. Maana wewe ni Muislamu na mnasoma Biblia. Sijui mnasoma kwa mnaiamini Biblia nani? Kama kitabu cha Mungu. Sasa ndio nimekupa nafasi kama wewe umetanguliza kusema polepole. Kama sisi wa Kristo tuamini Biblia. Kuwa mtu mzima na kuheshimu cheo chako. Nakupa nafasi kama mwenyekiti. Toa lalama. Hii ni Biblia. Genesis to Revelation. Nataka uwathibitishie Waislamu ambao kwamba wanataka kukua Wakristo na wale wamepotea na wale Wakristo wanasikiza huko. Ukristo ni dini. Wajivunie kitabu chao. Nataka andiko. Nakupa dakika mbili. Ukristo dini ya kweli. Kitabu cha Yohana 6:14-6. Anatoa la mwisho hili. Maana sasa naona ni kama mimi ndiye kama mwenyekiti unaweka vikwazo vyako. Utaki mara utaki nisome Qur'ani, mara utaki nyingine. Hiyo sasa ni kwa ni dhulma. Itakuwa ni dhulma. Maana ikiwa Muislamu anasoma Qur'ani, sio kwa nini? Wa Kristo Biblia. Wa Kristo hapo wanatizama kwenye kamera na Waislamu. Mtumishi huyu kila siku yuwafunza Biblia kanisani. Anawafunza watu watakwenda katika uzima wa milele. Mgune. Nataka uangalie kamera. Hebu tuache mambo ya skills za mihadhara huko nje. Uchukue muda wako angalia kamera pale. Ukristo ni dini ya kweli. Umesema kwamba dini maana yake ni njia. Kwa hivyo kulingana na mwenyekiti alipotanguliza kusema na ndio nikarudia maneno yake. Nikanakili maneno yake kwamba dini ni njia ya kuelekeza mtu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapotafuta njia ya haki ambayo itamfikisha mtu kwa Mwenyezi Mungu, ndio sasa tunatafuta njia ambayo tutaifuata ni njia ipi? Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 naisoma. Yesu akasema, akajibu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hafiki kwa baba, yani mtu hafiki kwa Mungu ila kwa njia yangu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anajitangaza kwamba yeye ndiye njia ambayo inamfikisha mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu. Iko na maana wanaomfuata Yesu ambao ndio wa Kristo ndio wako katika ile njia sahihi ya kuwafikisha kwa Mungu wao. Lakini wanaofuata njia zingine za kando. Kitabu cha Zaburi nasema kuna njia si 16:25. Kuna njia nyingi kama hizi zionekanao kwamba ni bora na zimerebeshwa zimefaa kwa mwanadamu ila mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hivyo Mungu anatupatia njia iliyo sahihi na anatupatia tujiepushe na njia zingine. Kwa hivyo njia halisi ama dini halisi ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo wanaomfuata Yesu wanaingia katika dini iliyo sahihi. Naomba niulize mchungaji. Amesema wanaofuata Yesu, Yesu ndiye njia ukweli na uzima. Kweli. Wako katika njia sahihi. Sio mimi nimesema ni mimi nauliza. Kuna dini duniani inaitwa Yesu. Kuna dini duniani inaitwa Yesu. Nini maana ya dini? Mimi wewe mada iliyoko hapa ni Ukristo, kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya kweli ama ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Mimi nimekunukuu badala utoe andiko Ukristo dini, umetoa Yesu dijia. Je, wewe ukiulizwa dini yako, huwa unasema wewe ni Mkristo ama wewe ni Yesu? Mimi ni Mkristo. Wapi adiko Kristo dini ya Mungu? Namfuata Kristo. Wapi adiko Kristo dini ya Mungu? Leo nabatizwa. Ikiwa sisi ni wa Kristo, ndio tuko katika dini iliyo sawa. Hiyo Wagalatia 3:29. Fugua hapo. Nisome tena. Fugua hiyo Wagalatia 3:29. Kuna tanbihi yake hapo unisomee. Wagalatia 3:29. Na sijui kama mwenyekiti sasa kwa sababu wewe kasema utanibatiza ndio nimeingia kati nataka nikabatizwe. Dakika yako mbili na bado nitarudi kwa wasikilizaji.
Wagalatia 3. 29 hapo kuna 29, maelezo ya 3:17 hebu nisome. Inasema hivi. Maelezo yake hapo. Wala, unataka nisome wapi? Hapo, hapo tanbihi yake ya 3. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Tanbihi yake hapo kuna tanbihi. Na warithi sawa sawa na ahadi. Tanbihi yake hapo kwa Biblia. Maelezo. Hapo. Maelezo gani? Hiyo 3:17 hapo. Na nimesema 29. Nisome hapo maelezo yake hapo. 3:17 inasema hivi. Mungu alitoa ahadi kwa baba ya Israeli. Ndiyo. Bila kuwadai kushika Torati. Uh-huh. Wayahudi husadiki kuwa Naam. Hakuna uokovu ila kushika Torati. Ndio. Kwa hivyo uh-huh. walitaka uh-huh. kuwashurutisha uh-huh. Wakristo uh-huh. Wakristo uh-huh. wapagani. Kwa hivyo mimi Biblia ninaposikia Wakristo hapa kulingana na tafsiri ya Biblia najua kwamba ni wapagani. They are pagans. Kwa na pagans sio matusi. Ni wasiokuwa na nini? Na dini. Sasa ili Wakristo wasiwe pagans nipe andiko wa Kristo dini. Sasa ni kama uelewe vile nakwambia. Angalia kamera pale. Umesema kwamba Kristo mwenyewe ndiye dini. Kidogo. Na ndiye njia. Kidogo. Na wanaomfuata Kristo wanakuwa wako katika njia. Hebu tuende. Ama wako katika dini. Hebu tuende sambamba. Twende sambamba. Tukuelewana dini ni nini? Twende sambamba na jalsa. Twende sambamba na jalsa. Sheikh Yusuf. Na nataka utoe andiko moja Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu. Yaani kwa mfano tu. Nataka wale wanaosikiza pale. Wale wanasikiza pale. 6126 naomba leo tutataka tumalize hii ubishi. Ubishi mara moja. 6126 Quran simple as drinking a glass of water. Na ndio mimi najivunia kuwa Muislamu. Alhamdulillah. Inasema bismillahirrahmanirrahim. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako. Iliyo nyooka kidogo short and clear mchungaji tizama kamera na kuongeza tena dakika 2 wapati au usijibu kama unatujibu sisi na siogope ngalia usijibu ni kama unajibu sisi unajua kama muelewa kuna watu wanaelewa kuna watu usijibu ni kama unatujibu sisi ama unabishana sisi mkweli. Nataka uwapatie andiko moja tu Ukristo dini ya Mungu tumesema kwamba dini maana yake ni njia na njia yani dini maana yake nini Ayubu kitabu cha Ayubu ngoja kwanza nikusaidie acha toa Ayubu ngoja nikusaidie Ayubu 4:6 inasema hivi je dini yako Ayubu ili kusoma ngoja kidogo usome acha kusaidie usome Ayubu 4:6 najua pale kanisani mchungaji huwa ako na ile meza ya kuwekelea kitabu hapa na kuna watu wa kufungua na hapo pia na unajua mwenye mtu mkubwa ni mtu mkubwa sasa hata Yesu alikuwa na wanafunzi wake hata roho ya kufungua Biblia hamna haya mtumishi wa Islam mtumishi anakwenda kuthibitisha Kristo dini ya Mungu andiko ndio hii 4:6 sio unasemaje je dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako kwa hivyo dini ni uelekevu wa njia za mwanadamu. Kwa hivyo dini bila mwanadamu hakuna dini. Kwa hivyo dini ni njia anayofuata mwanadamu ama inayofuatwa na wanadamu. Kwa hivyo dini inakuja wakati kuna njia alafu kisha tunaona wanaoifuata. Njia yenyewe nimesoma kwamba Yohana 14:6 Yesu amesema mimi ndimi njia. Kwa hivyo Yesu akajiweka kama njia kisha kuna wao wanaomfuata ndio wako katika ile njia Adiko. Ikiwa na maana kwamba wako katika njia ya Yesu ikiwa kwamba wako katika dini ambayo ni hii inaitwa wa Kristo wanamfuata nani Kristo sasa hapa ndio kuna kuja hitilafu ya lugha pengine huelewi kwamba kuna dini na kuna I mean kuna njia na kuna walioko katika ile njia ndio wa Kristo mtumishi Yusufu alikutolea maelezo hapa tukasoma hiyo ni maelezo pole maelezo ya Biblia ikasema hivi kwanza wale ambao kwamba waliwaita wanafunzi wa Yesu wa Kristo ni wapagani. Wapagani ndio walichukua jina kidogo. Hata Wakristo wenyewe wameitwa wapagani wa Kikristo. Kuna Wakristo wapagani. Imesema hivyo. Andiko limesema kuna Wakristo wa kipagani. Sasa kama vile kuna Waislamu wachawi.
kuna Waislamu ambao ni makafiri. Sasa hiyo si hoja. Kwamba kunaweza kuwa kuna Waislamu ambao ni waasi. Sasa hiyo haijaribu Uislamu. Sasa ndio tunataka vile vile kuna Wakristo ambao wanaweza kuwa wapagani, kuna waweza kuwa Wakristo ambao hawafuti ile dini. Lakini walio haswa katika ile dini ya Ukristo ni kwamba nataka ikiwa kuna Wakristo wapagani ili tuondoe upagani, maana upagani ni kutokuwa na dini. Wapi andiko kwamba Ukristo ni dini? Kristo. Tena kwa Biblia ama sikiliza sikiliza mchungaji bwana mwenyekiti wacha tu unajua mimi nilikuwa kanisani na nimetoka kwa sababu ya hizi ushuhuda. Unaelewa chochote? Sawa. Na sitaki ushuhuda hapa. Kuna wasikilizaji wanasikia wanataka kujua kwa nini Yusufu walitoka kanisani. Mimi nataka hivi. Ndio kwanza kabla kama mwenyekiti. Waislamu na Wakristo mnaonisikiza. Swali Ukristo ni dini nachukua kama mwenyekiti na withdraw. Umeona ukienda kotini kuna case of appeal na kuna kuondolewa. Sasa naifutilia mbali. Sasa hii atakuja mchungaji. Si sema inshaallah. Inshallah ni Mungu akipenda. Sema Mungu akipenda. Mungu akipenda. Mungu akipenda mchungaji atawaletea hiyo. Sasa subiri. Wakati napoleta Ukristo dini ambao wewe umewithdraw. Nimewithdraw. Na mimi nimekubali kwa sababu wewe ndio mwenye kitu. Mimi nimetoa. Mimi sasa sitamuuliza Ukristo dini. Usirudie hiyo swali. Anipe neno Ukristo. Sio Wakristo watu. Isiwe ni dini. Iwe ni mkate, iwe ni chochote. Nitoke neno Ukristo ndani ya Biblia. Siye Mkristo? Ndani ya Biblia hakuna Ukristo. Ila kuna Wakristo. Maana Ukristo bila wanadamu hakuna Ukristo. Hebu kidogo. Hoyo mtumishi bana. Ili kuwa na dini lazima leo wanadamu wanaoingia. Hii ya pili imekuwa kweli kabisa. Ameongea kweli. Hebu waambie watu hakuna nini? Lazima kuwe na waambie watu. Lazima kuwe na ndani ya Biblia hakuna neno. No. Lazima kuwe na wafuasi wa ile dini. Kuwe na Waislamu kwenye benchi. Kuna wale wanataka kusikia neno Ukristo hakuna. Ukristo hakuna. Ila kuna Wakristo wanaoipata dini sasa wanaitwa Wakristo. Kuna swali jingine? Mimi sina swali. Maana mada imeisha. Mimi naomba bwana mwenyekiti tumatamatishe. Unajua unazungumzia hapa kanisa? Wewe umetoka kanisani. Amedhihirisha kwa nini nimetoka? Kwa sababu yeye pastor mwenyewe mchungaji mwenyewe amedhibitisha hakuna Ukristo. Sasa nafanya nini huko? Ndio mimi nikahama shekhe. Ukahama kanisani. Na sasa mimi nafuata dini ya ambayo inafuata mila. Hebu nisome ile andiko. 4:124 Qur'ani. Ndio mimi natamatisha hapa. Yaani Uislamu hauna chenga chenga. Yaani mtumishi mwe Mungu amuongoze na amuoneshe nuru. Amekuwa mkweli kabisa na muwazi kabisa. Nuru gani sasa? Nuru. Nuru iko katika Kristo. Yesu anasema nuru ya soma Qur'ani. Yohana 8:22. Na nani aliye bora katika dini? Kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Na anafuata mila ya Nabii Ibrahimu. Naam. Kuwa Muislamu kweli kweli. Naam. Na Mwenyezi Mungu amefanya Ibrahimu kuwa ni kipenzi chake. Sasa nitajitegaje na mila ya Ibrahimu? Unaona unasoma aya. Kuna maana ya aya na kuna aya zile za mabano. Tuweke mabano, maana hiyo ni maoni ya ufasi. Sasa mambo ya mabano na nini mchungaji? Mambo ya ndani ya mabano. Hayo ni maoni ya wanadamu. Hapa tukuja kufuata maoni ya fasiri. Nashukuru sana. Mwenye kufasiri mkiwa Qur'ani. Maana ameweka mambo zake huko. Kwamba dini dini ya haki ni Uislamu huko. Katika ukiangalia kuna ile ameongezea. Ilikuwa hiyo aya. Nikajamaza. Kama ina dini inda Allah Islam. Huyo alikuwa. Lakini haijasema. Wasikilizaji wamesikiliza. Lafzi ya Kiarabu. Wasikilizaji wamesikiliza tangu tulipoanza. Mimi sijanukuu andiko ambayo anasema. 3:19 Qur'ani hatujalitaja leo. Yeye ndiye mwenyewe kaogopea akawaeleza Wakristo ina dina inda Allah Islam. Tena katoa kwa Kiarabu mwenyewe. Maana iko katika mabano iko na maana. Hapana. Ni katika Farsi. Toa Farsi. Kiarabu yenyewe. Sasa Kiarabu ni inna dina, hakika ya dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Lakini mbele ya Mungu polepole mbele ya nani? Sasa sisi tumeridhika. Hatutaki neno haki. Dini ya Ukristo iko mbele ya nani? Nani?
Dini ya Ukristo iko mbele ya nani? Iko mbele ya nani? Ama ya ubudha iko mbele ya nani? Iko mbele ya nani? Hakuna cha mbele ya nani. Haiko mbele. Yuko nyuma ya Mungu ama iko mbele yake? Sasa iko mbele, iko mbele ya nani? Ah, kusema iko mbele ya Mungu ni kusema kwamba Mungu zote anazikagua hizo dini. Hamna, hamna. Kile ninashukuru kwa nini iko mbele yake anaikagua si kwamba ni za kweli. Lakini kuna dini ya kweli. Mada hapa ni kwamba mchungaji amesema Ukristo hakuna. Hakuna shida pole pole. Ile aya ambayo kwamba umeduku haina haina tatizo yoyote na haina ile angalia. Na hii tafsiri, hii tafsiri bila hata kutumia. Sisi mimi hapa nilipoanza mada nimesoma inna dina inda Allahi lislam. Tunajivunia. Hiyo ya kwanza. Ya pili wa man yabtaghi ghayra alislam dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yote atakayetafuta dini, atakayeshika dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa. Hiyo haina mabano. Ya tatu, Mungu anasema millata abikum Ibrahim huwa samakumul muslimuna min qabl. Hiyo Uislamu ni mila ya baba yenu aliwaita Waislamu tangu huko mwanzo. Hiyo ya, hiyo ya tatu. Bado nataka nikuongeze ya nne. Ya nne, makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania wala kingana Hanifa Muslima. Eh? Haya, haya ni kweli ila kwa Qur'ani. Haya, haya kuhusu nabii Isa. Lakini naomba haya moja kwa yote. Biblia. Yote. Moja kwa Biblia. Sasa, kwa hiyo moja kwa Biblia itakao thibitisha kwamba Ukristo au Uislamu ni dini ya haki kwa Biblia. Tumishi. Acha kugemea kwa Qur'ani ambayo imeandikwa na mwanadamu akifeva ile mambo yake. Andiko. Andiko kuwa Ukristo, Ukristo, mtumishi, bila kunukuu, haipatikani Kristo, Ukristo. Ila Kristo iko. Haipatikani wapi? Haipatikani wapi? Nini? Haipatikani neno wapi? Neno Ukristo. Haipatikani wapi? Ukristo. Haipatikani wapi? Ukristo haiko kwa Biblia. Ila kuna Kristo. Huyo ndio mtumishi, mtumishi ndui ambaye kwamba tuko na yeye, tulikuwa na yeye katika kipindi. Na hii, madai, bado mimi sikati tamaa, nampa homework, enda nyumbani. Katafute sisi hatujaona kwa sababu sisi hii Biblia wewe unaisoma sisi tumehifadhi. Naam. Wewe katafute tu hata kama utaongeza hata unaweza kuchukua katasi kuongeza hapa ndani Ukristo dini ya Mungu. Unaweza kuandika alafu kaweka ndani. Kwa maana leo tutatamatisha hapa imetamatika na kuthibitika Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu na ndio mila ya mitume wote na mitume wote walikuwa ni Waislamu. Narudi kwako mtumishi. Narudi kwako. Sasa wewe vile hatuwezi kutamatisha kipindi bila wewe. Yeah. Imetamatika na kueleweka kwanza hiyo ya kwanza. Ya pili sasa mtumishi haya uliza swali yako. Unajua mtumishi bana, mtumishi ndio ibara. Ala wapo, haya uliza swali yako. Mwalimu hapa akanukuu maneno aliko sijui mengi ya kujaribu kuwekeza kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mara sijui Uislamu ni dini mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatuna shida. Lakini tunapotafuta hapa ni dini ya haki itakao mwelekeza mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu. Ni dini ipi? Dini iliyofuata na manabii wa tangu wakale mpaka dini ambayo iko na uhakika haswa inatuelekeza wapi? Ndio tulikuwa tunatafuta. Ndio maana nikatoa Kristo kama njia halisi ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Na akatuita sote tumfuate ili tuwe katika dini ya kweli katika ndani ya Kristo. Sasa nauliza hivi. Wapi andiko katika Biblia hii, maana ulikuwa Mkristo na ukasoma ukakuta Uislamu ndio dini. Sasa wapi ulisoma? Nilikuta kwamba hakuna neno Ukristo likahama. Sasa nipe katika Biblia neno Uislamu. Uislamu ndio katoka, maana unaponiita kutoka kwa nyumba yangu, nitoka kwa nyumba yangu niende kwako, itabidi unipatie sababu tosha ya kwamba hii nyumba niliyoko nayo ni mbaya na kuna nyingine nzuri ambayo unaniitia. Kwa hivyo hivyo nataka kwa hiyo ilimtoa kwa Ukristo. Alisema yeye ni Mkristo. Alikuwa Mkristo Mkorino. Sasa swali langu ni je, wapi andiko ulisomewa kwamba Uislamu ndio dini ya kweli katika Biblia? Aha. Bwana mchungaji anataka andiko kama la Qur'an. Ile ulifanya kutoa kilemba. Unajua ametumia neno ibara nzito, halafu akasema ili unajua ili utoke huku lazima kuna vitu. Kuna vitu ambavyo kama uliona iko sawa. Alafu hizo vitu anasema baadaye akataka. Sio maelezo. Wapi upata andiko Uislamu? Yaani amekubali na Qur'an sana anasema kutoka Biblia hii. Katika Qur'an kwanza kasema kwamba kile tunatafuta ni dini ya haki. Sina haja na Qur'ani. Eh? Sawa. Mimi ni Mkristo. So pale alipokuanza kusema kile anatafuta na hakusikia inayosema ni haki. Kwa sababu amenukuu ina dina, amesema dini mbele ya Mungu. Si haki. Hiyo ni so ile haki hapoona. But kabla nimjibu pale nataka pale pale nimsawazishe. Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinul haq. Wapi?
Qur'ani 9:14. Hiyo sio swali langu, utaingia utaenda mbali. 61:14 Qur'ani. Wakati mwenye kitu. Hiyo mimi nasawazisha niko katika kujibu swali lako. 61:14. Yeye ndiye aliyemleta mja wake Nabii Muhammad kwa uogofu na kwa dini ya haki. Inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Yeye ndiye aliyemtuma na aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongovu. Hakuna Muhammad Muhammad hiyo hata iko na nihaya mtume ndio hii angalia naisoma huwa alladhi yeye ndiye aliyemtuma huwa alladhi arsala ndio alimtuma rasulahu mtume wake tena Muhammad bil huda sawa kwa uongovu wa dini alhaq kwa uongovu na kwa dini ya haki kwa hiyo hii imethibitika dini gani usimalize haya dini ya haki gani Muhammad alikuja na dini gani nini Muhammad alikuja na dini gani hatujui hapa si Muhammad alikuja na Kristo hapa sio kwa mujibu wa hiyo aya hebu angalia hii ndio hiyo aya nani katuma si Muhammad kwa hiyo swali ya mtumishi swali ya mtumishi kwa mabano unajua nini mtumishi unaona nafasi Muhammad hapo na si yeye mtumishi kama zungumzia Muhammad hiyo aya nani unavyochukua aya za Qur'an inazungumzia Yesu zitakuja kukuponza na zitakuja kukudunisha zitakuponza pole pole zitakuonesha ndio unaona juzi tulikuwa nachaka hapa tukakaa hapa kikao kwa sababu ya kuja na hizo aya unapokuja na aya za Qur'ani hapo umekuja kwa walimu wa Qur'ani sio kubahatisha sababu unaposa kwa hiyo hapana hatubahatishi yani ile kudandia tafsiri ya falsi ya aya za dandii tafsiri ya farsi bila ya tafsiri ya farsi tutegemee tafsiri ya farsi kudhibitisha tunategemea aya ya Qur'an swali la ndio na kuonya siku nyingine usikuje na aya za Qur'ani ukidandia dandia kwa sababu hapa hapa nani ametoa hiyo aya ukidandia dandia nani ameitoa no wewe ndio unadandia dandia unarukia rukia wewe ndio umetoa aya ya Qur'ani haizungumzii Muhammad kisha unatia Muhammad dani kwa mabano baada ya kikao mimi nifuate nitakufundisha Kiarabu tafsiri ya Qur'ani aya swali yake aha ameuliza wapi andiko moja ndani ya Biblia inasema Uislamu dini ya haki? Andiko inayosema kulingana alavyotaka kwamba Uislamu yani ije iseme Uislamu dini ya haki ndani ya Biblia hakuna. Na ingeandikwa hivyo angekuwa Muislamu. So ili, kwa manabii kwa mujibu wa manabii wote hivyo subiri kwanza Biblia imeandikwa na manabii wote Uislamu sio dini ya kupiga chenga. Hebu tuende vizuri. Unaona vile amejibu vizuri hakuna andiko. Iko na maana hakuna imani kama hiyo katika Biblia. Sijamaliza statement yangu. Sijamaliza statement yangu. Nimesema linalokuja kulingana akili yako vile umeweka. Ije imeandikwa Uislamu dini ya haki ndani ya Biblia hakiji hivyo hakuna kama hilo. Bati kuna udhibitisho kwamba Uislamu ndio dini ya Mungu ndani ya Biblia. Udhibitisho wa kwanza katoa andiko ati Musa alikuwa na kanisa jagwani. Alafu mchungaji labda anavyopoteza usikilizeni vizuri wasikilizaji huko. Kanisa ndani ya Biblia haimaanishi jengo kama vile wanavyoenda kwingine. Ni ekklesia. Ekklesia maana yake kusanyiko la watu. La watu wa aina gani? Na ilitambulikana anauliza watu kanisa ilijengwa na nani? Subiri kwanza. Kanisa mwanzilishi wa kanisa ni nani? Mwanzilishi wa kanisa shetani mwenyewe. Shetani. Wapi? Shika. Shika usome. 16:18 kitabu cha Mathayo anauliza andiko. Pastor hapa unatiwa shindano. Alafu Yusufu nataka usije ukampa zaidi ya 2 kwa sababu zimejaa. 16:18. Nini? 16:18. Mathayo. Inasema hivi. Neno kanisa. Anza 17. 16:18 nisome nikwapa maelezo. Acha nisome andiko yenyewe. 18 kama walivyoandika waandishi. Nami nakwambia wewe ndio Petro. Ndio Petro na juu ya mambo huu nalijenga kanisa langu. Kwa hivyo kanisa maneno hayo ni maneno ya Yesu. Kwa hivyo anasema kwamba subiri kwanza. Anasema kanisa litajengwa juu ya mwamba ambaye ni nani? Petro. Ni Petro sawa? Naam. 23 pastor ananiangalia. 23 inasema hivi. Unajua sasa tena hapa ni shule. Ndio. Akageuka akamwambia Petero, nenda nyuma yangu shetani. Kumbe
Yesu mwenyewe ndiye amezungumza kuhusiana na ujenzi wa kanisa. Na akasema atajenga juu ya mwamba ambaye ni Petro. Tena huyo huyo Yesu chini anageuka anamuita Yesu na Petro nani? Shetani. So tunaona msingi wa kanisa ni nini? Shetani. Yusufu, umemsikizia. Pole pole. Yesu hakusema kwamba anajenga kanisa juu ya Petro. Ila amesema juu ya mwamba huu. Sasa ungeniuliza mwamba ni Petro ama mwamba ni nani? Subiri, mimi sikuwa katika kukuuliza. Mimi niko katika. Sasa wewe unasikizia Petro ndiye mwamba kwa nini? Maandiko yanasema wapi andiko katika... Petro ndiye mwamba? Nipe andiko Petro ndiye mwamba. Una mwamba, pole pole, kanisa lenye linajengwa juu ya mwamba. Pole pole, sasa pole pole. Mwamba ni nani? Tue, ni Petro ama tue, ni nani? Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Lakini usisome history yako kulingana na akili zako ukasema ni Petro. Hii inamaliza Nabii 12 Ufunuo inamaliza. Kama umesoma history, vitabu vya history. Pole pole. Kanisa la kwanza St. Peter, linaitwa St. Peter. Kanisa la kwanza ni history. Lilijengwa na nani? Hiyo ni history imeandikwa na lilijengwa mwaka gani? Sasa Papa Paul, sikiliza. Mwaka gani? Bwana mwenyekiti. Hapa anayejenga kanisa nani? Subiri. Bwana mwenyekiti, mimi na niko tayari kubatizwa sasa hivi. Mchungaji, twende vile mchungaji anataka. Vua hizo kanzu. Nitazivua, nitazitupa, nitavaa tai. Anipe andiko moja Yesu akatimiza ahadi akajenga kanisa. Andiko moja Yesu aliposema atajenga kanisa akatimiza ahadi akalijenga, nipe hilo. Twende kulingana na wewe sasa. Kwanza swali langu. Andiko kwanza. Kwanza jibu swali. Wewe umeingia kwanza. Hapana, unajua nini mtumishi? Niulize maswali matatu. Mimi hapana. Naingia kati. Wewe umedandia andiko. Andiko liko wazi kabisa. Nimesema andiko pole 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 Petro mwamba ni Petro. Pole pole. Wewe umeingilia andiko. Sasa hii andiko unatetea. Ili sasa hii kwa sababu nimekuthibitishia kanisa jengo la shetani sio ya moja kabla hajatoa ushahidi wa pili kanisa ni jengo la shetani. Hii andiko umeingia na dawa unatetea. Pole pole. Unataka kuelewa hapana vile nalisoma. Unataka kuelewa. Sasa katika huyo kuelewa lazima muhojiane mpaka hili liishe. Ndio twende B. Hii tunamwona nikiuliza swali langu anijibu. Hapana. Wewe umeingia. Anidhibitishie. Ungeacha hii andiko, anidhibitishie kwamba Petro ndiye mwamba. Mtumishi ungeacha hii andiko. Ungeacha kwanza athibitishe kanisa ni jengo la shetani. Na pole pole, wewe umedandia andiko. Sasa umedandia kwa sababu anaweka maneno yake ndani ya andiko. Sasa ndio hiyo. Ndio anaweka maneno yake. Ndio anasema hivi. Wewe umedandia andiko. Kwa hivyo kwanza tuelewe ile andiko. Sasa hivi. Kwa hivyo tuelewe ile andiko. Wapi? Wapi? Usinipeleke kwingine. Usinipeleke kwingine. Ahadi akajenga kanisa. Usinipeleke kwingine. Kwanza ili alipo tulielewe. Linazungumzia Petro, linazungumzia nani? Unaamini 16:18. Unaamini kanisa? Unaamini kanisa linajengwa? Sisi tusome maandiko. Unaamini utabiri? Utabiri wa Yesu. Si ndio? Wapi imejengwa? Alijenga. Wapi akajenga sasa? Nini? Andika angalia kama iko moja Yesu akajenga. Tunarudi kwa Petro. Kanisa moja Yesu aliyojenga leo na batizo. Ameniambia nivue haya makanzu yangu. Hapana. Mimi naanza. Ukinipa andiko moja Yesu akajenga kanisa na utueleze alijenga SDA PAG ama KAG. Tuko hapa kidogo huko katika Mathayo 16. Tazama kamera pale. Tazama kamera pale. Alafu nimpe andiko Uislamu dini ya. Tazama kamera pale. Wakristo na wale wanatufuatilia. Na wale wanatufuatilia na kila siku mnaniuliza swali na mnanipigia simu. Mimi kama mwenyekiti na host wa kipindi, mtumishi anataka kuwathibitishia utabiri wa Yesu ulitimia. Pale aliposema wewe ndio Petro na jua mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa yeye anataka kuonesha utabiri ulitimia na kanisa likafanya nini? Likajengwa. Anakwenda kuthibitisha. Mtumishi ni mkweli, ni mtu ambaye kwamba ana mkweli. Kona kona anakwenda kuthibitisha. Nitathibitisha lakini kwanza nijibiwe swali. Swali langu kwanza nijibiwe. Sasa uniulize mwalimu. Mimi hiyo swali hiyo kwanza naanza maswali. Nalo swali langu hiyo nijibiwe. Hiyo utabiri. Hiyo ni mshipa. Hiyo tena tutaanza kuzungushana hapa. Hiyo aliko na aliwezekana. Ume withdraw. Nime withdraw. Wewe unasema wewe ndio kama sijaweza. Hapana. Lakini kwanza swali langu nipewe. Pastor Dui. Aniambie kama kuna andiko. Ukikuja hivyo mimi na withdraw kama mwenyekiti na kuhurumia. Ukia sasa thibitisha. Kwanza nipewe andiko nilouliza. Alipatikani. Nilouliza. Andiko nilouliza. Sasa mimi na thibitisha Uislamu ndani ya Biblia. Haya. Kwamba ni dini. Angalia kamera dakika. Kwamba ni dini dakika tatu. Mimi katika kuthibitisha kwangu. Andiko tafadhali andiko. Andiko alitoa alisema hakuna kama hiyo. Alisema andiko linalosema kulingana vile unavyotaka hakuna. But Uislamu ni imekuwa ni dini tangu zamani. Tazama kamera pale dakika tatu. Kwanza nilianza na 9:9 kitabu cha Zakaria. Ni kwamba tazama mfalme wako anakuja kwako. Ni mwenye haki na ana wokovu. Ni mnyenyekevu.
amepada puda na mtoto wa puda. Huyu si mwingine ila ni Bwana Yesu. Bwana Yesu anasemekana kuwa ni mnyenyekevu. Na ukisoma 11:29 Mathayo, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni pole na mnyenyekevu. Nikatafsiri hili neno unyenyekevu kwa Kiarabu, falata mutula ila wa antum muslimun, msife ila mfe mkiwa wanyenyekevu. Muslimun maana yake wanyenyekevu, kwa Kiswahili cha kueleweka Waislamu. Na naomba kama ninakosea, pastor alete tafsiri nyingine ya unyenyekevu, kama unyenyekevu kwa Kiarabu sio muslimun. Mchungaji hapa anajua Kiarabu kidogo kidogo, ile ya kudadia dadia, anajua kabisa kwamba hili neno unyenyekevu kwa Kiarabu ni muslimun. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni muislamu, na ndio anasema katika kitabu cha 5:25 Mathayo, patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo naye pamoja naye jiani, ili yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Wakati wa Yesu kuna makadhi. Ukisoma Ezra 7:25 Mungu anasema wawekeni waamuzi na makadhi watakao hukumu watu wote. Paka saa hii hata ukienda High Court ya Kenya unakuta kwamba kuna kadhi Scott. Kadhi Scott ni koti ya Kiislamu. Yesu aliishi na Waislamu. Ukisoma huyu alituambia kwamba Musa alikuwa na kanisa jangwani. Kumbe kanisa maana yake kusanyiko. Mimi nabomoa kabisa na muonesha Yesu aliingia kwa msikiti. Ambayo hapa piga ua 4:16 Luka. Akaenda Nazareti pale alipolelewa, na siku ya sabato akaingia katika sinagogi. Katika tafsiri hii ya Biblia, tafsiri ambayo uko nayo kanisani wewe, ambayo ni King James Version, ukurasa 1229, andiko la 4, sinagogi msikiti. Yesu aliingia msikiti. Musa katika 17:17 msikiti wa nani? Wa Waarabu. Yesu anasema vizuri. Sina shida na msikiti. Yesu msikiti nyumba ya ibada. Na Yesu akaingia ibada yake na nani? Na Yesu akaingia. Wa Arabu ambao ni wanafuata Muhammad. Sawa, ama wa Yahudi ambao wanamfuata Yesu. Vizuri. Yesu aliingia kwa msikiti wa Wayahudi. Sawa. Ambao waliabudu siku gani? Subiri kwanza. Ambao waliabudu siku gani? Kwa mujibu wa mada nyingine, mimi niko mada ya dini. Hebu tuende vizuri. Angalia, unaona vile ana kote, unamhoji. Alafu sasa mimi nataka pole, nataka ukidandia likikuja zogu huko mbele, ujue namna ya kuondoa. Sasa unaona vile umekubali. Yesu aliingia msikitini. Na kwenye msikiti wa Kiyahudi kweli, hata mimi naswali Islam msikiti wa Somali. Wa Somali. Hiyo ina shida. Mimi naswali Kekolai 45. Msikiti ya Wakikuyu. Sasa endelea na mada. Akihoji mchungaji ni mtu mzuri, somi, anaelewa. Anaelewa kwa Yesu aliingia msikitini. Sasa akihoji, akidadia, hata mimi najua mimi Mr. Withdraw tena. Nime withdraw mbili. Mchungaji utaishi ndui. Nime withdraw mbili. Sasa ya tatu sita withdraw. Tatu ndio. Na usahau katika kipindi kilichopita hakuwa mtumishi tu, alikuwa ndugu ya Mungu. Ile ya Mungu. Sasa nafikiria hivi. Unajua Yusufu umetoa andiko umethibitisha Yesu aliingia msikitini. Unajua polepole. Unajua Pastor Ndui anaweza kuamua na akakutolea andiko Yesu aliingia kanisani. Unajua anaweza kuamua? Hiyo hakuna. Usema hakuna. Anaweza kuamua mara moja na akatizama kamera na akatoa andiko. Pastor Ndui bana. Na akaamua kutoa andiko. Yesu aliingia wapi? Hilo likipatikana, makofi haya yangu haya. Mimi najua atatoa. Anaweza kutoa. Mtumishi unaweza kujaribu. Mimi nimetoa andiko Yesu kaingia msikitini. Hiyo ya Wayahudi, hiyo ya Somali, hiyo ya Wakisi, hiyo wa Kikuyu, lakini kaingia wapi? Sinagogi. Unajua anaweza kuamua sasa hivi. Hapana, anaweza kukupiga andiko tatu. Mimi mwenyewe anaweza kuamua. Pastor Ndui amua. Sijaamua lakini. Hujaamua. Endelea. So mpaka niamue. Endelea. So maandiko ya kwanza. Na Pastor Ndui anakubali kabisa kwamba Yesu kaingia msikiti, ila tatizo lake Kiswahili kimemtatiza na ndio anachanganyikiwa. Hilo hata halina shida. Na point nyingine. So na hawa waliokuwa wakiingia msikitini waliongozwa na viongozi wanaitwaje? Je, ni wachungaji? Ni mapasta, ni mapadri, ni maaskofu kama Garrison? Waliokuwa wakiongoza pale msikitini ama waliokuwa wakiongoza katika nyumba ya ibada wanaitwa kina nani? Unaenda katika kitabu cha Nehemia 12 aya yake ya 40. Namsomea mchungaji hapa asije akasema haya ni maneno yangu. Unajua hili ni neno na liliandikwa, mimi mwenyewe nimekuta Biblia imeandikwa na ikakauka, sio kwamba ni mimi. Nehemia iko wapi? Nehemia
Nehemia ndivyo walivyo kutana kuta, nini? Hebu Nehemia start. Kutana wawili. Nehemia 12 ya 40. Baada ya Ezra alafu Nehemia. Ezra Nehemia. Ndio hii nimefanya. Iko mbele ya mambo ya nyakati. Nehemia 12 ya 40. Hii Biblia iko na vitabu mingi kabisa. Hizi ni zile vitabu ambazo nilisikia juzi. Nehemia 12. Ndivyo walivyo ndivyo simama mikutano miwili yao waliokusanyika katika nyumba ya Mungu. Na mimi Nehemia na nusu ya mashehe. Kumbe waliokusanyika katika nyumba ya Mungu sio wachungaji. Waliokusanyika katika nyumba ya Mungu ni mashehe. So ukitaka kujua nyumba ya Mungu inapatikana kina nani, ni mashehe. Kule kanisani hakuna shehe, kuna wachungaji. Na Mungu anasema katika 56 Yeremia, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza. Leo mchungaji amekiri mbele ya Wakristo, mbele ya Waislamu, mbele ya kamera hapa ya Lord Way TV. Amekiri kwamba hapa Ukristo hakula. Alafu unajua sasa anafanya nini kanisani? Mimi 56 umesoma, lakini 56:10 siwezi kukubali somo hapa. Mimi anasema hiyo Isaya amesoma 56, lakini 56:10 mimi nasema isisomwe katika jalsa. Ama unasemaje isomwe? So mchungaji. Kwa hiyo hiyo hakuna shortcut. Hapa ni kufuata Uislamu kama alivyofuata Yusufu, na mchungaji angalia kamera usilimu. Sema bismi. Sema bismi. Hiyo ni maana gani? Maana yake kama inamtukuza Yesu unasema. Kuna mambo inamtukuza Yesu ama inamtukuza nani? Umfuate msikitini kwa kufuata Yesu msikiti wa Wayahudi huko. Si msikiti Yesu akuingia katika msikiti ya Kiarabu ama ya Kisomalia ya Kiyahudi. Nataka uingie ya Kiyahudi. Yeye alikuwa agaitaje ya Kisomalia na alikuwa Myahudi. Yeye mnaoingia ni ya Kiarabu, maana ile inafundishana na Waarabu. Wewe silimu. Wewe silimu. Ni lugha ya Yesu. No. Ndio bismi. Ni lugha ya Yesu. Saba 34 Marko kidogo. Inasema bismillah. Soma hapo sasa. Yosef na Pastor Louis. Inasema bismillah. Kidogo. Nafikiria mtumishi iko sahihi. Nabii Isa tunamkubali, tunampenda, na hakuna anayemjua Nabii Isa kuliko Waislamu. Nabii Musa hakuna anayemjua kuliko Waislamu. Tunamtambua. Na kweli anaposema walikuwa wanazungumza lugha tofauti ni kweli. Na hata Taurati ilikuwa lugha tofauti, Injili ilikuwa ni lugha tofauti, ilikuwa ni lugha tofauti kabisa. Lakini sisi wale nyumba waliokuwa wanaingia ni nyumba ambayo kwamba tunaingia. Kwa hiyo hapa tunafika kwenye tamati ya kipindi yetu. Naam. Nafikiria wewe ambaye kama unanisikiza na unatafuta ukweli, Mkristo ambaye kwamba labda kila siku unafanya utafiti, wewe ndio unaona sehemu ambayo kwamba kuna kweli. Na chukua yale ya kweli tumejadili hapa, chukua hoja ambayo kwamba imejadiliwa. Haya mengine labda tumecheka nini, yaache. Makana min tawfiqin fa min Allah. Maneno yote ambayo kwamba yamezungumzwa hapa ya haki na ya kuongoza ni yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtumishi sio kwamba leo amekosa, atakuja siku nyingine. Hii atakuja siku nyingine Pastor Ndui. Na atakuja kuwathibitishia. Wakati ndio umeisha. Unaona wakati umeisha. Wakati umeisha. Lakini kuna wakati mwingine atakuja kuwathibitishia. Ukristo atakuja na maandiko kibali. Na atakuja kuwapatia andiko. Anasema hii ya Yesu kuingia kanisani, tweke bending. Na hii nyingine tuweke bending. Ya Yesu kujenga kanisa pedi. Na mtumishi anakubali ajenga. Mtumishi kakubali na kukiri na kukubali kuwa Yesu aliingia msikiti. Anasema ni ya Wayahudi kweli. Hata sisi tunaamini aliingia ya Wayahudi kweli. Kama vile Yusufu anaingia wa Kikuyu kweli. Hata Musa aliingia ya Wayahudi ni wa Sabato kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tuliwapatia Sabato. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kunu qiradatan khasirin. Wale walipinga, Mungu akamwambia kunu qirad. Kweli na nguruwe. Kwa hiyo waliingia na walishika Sabato na waliingia ndani ya msikiti. Kwa hiyo andiko Yesu aliingia kanisani.